Vijana? Nini mbaya boss? Kuna wale tumeona hapa ndani kwetu. Sijaona wale yote boss. Kwa sure ujaingia hapa ukachukua wale? Sijaingia hata kidogo. Kwa sure? Kabisa. Where the hell is this wallet? It must be him. It must be him. Kitano! Yeah, boss! Please stop him, man. Fanya nini boss? Nimeacha hapa waletangu 1 minute alafu we nani? Ukaamua kuniba in broad daylight. Taiba kitu yote boss. Leo utajua mimi ni nani. Waletangu utarudisha. Lakini boss chukua wallet yako. Sitaingia hata ndani hiyo gari boss. Return my wallet. Wape waletangu. Boss, elewa niko na familia. Nako na wallet yangu boss. Sio tu kitu yenyewe kwa kupata risiti yangu. Return my wallet you bastard. Boss. Haya. Kamacha wallet. Yes, babe.